Yo, mambo vipi watu wangu, Crystal Official TV, ni boy wenu hapo, Captain Crystal mwenyewe. Kama ndo mara ya kwanza kutazama video, usisahau kubonyeza subscribe, like, share, achilia comment ya kwako pale, inakuwa tamu tena zaidi ya zaidi ya zaidi. Hivi majuzi tumepiga story na mwanadada wa nyimbo za injili kutoka hapo Espokota, na tumecheki kweli anafanya kazi safi. Na bado tuko naye hapa ndani, manake aliondoka kidogo na asharejea. Tunataka tumuulize amekuwa wapi, akifanya nini, na kule alikwenda mambo yalikwenda vipi. So mwingine bali ni sister wetu wa power tena zaidi, Lovin. Lovin? Yes. Mambo vipi? Poa sana. Uko freshi? Yeah, freshi bari. Nimesahau wewe ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Je, msanii wa gospel lazima usalimie Kikristo kabisa, eh? Sana. Karibu mara nyingine kwa mara nyingine ndani ya Crystal Official TV. Umekuwa vipi? Ya, niko salama sana. Mm-hmm. Ya, nimeshinda kwa. Tukizungumza na wewe kwa mara ya mwisho kabisa, tulizungumza ulikuwa na safari ya kuelekea kule Nairobi, yeah. Ulikuwa uende kufanya huduma kule. Umetokea kule. Safari ilikuwa vipi? Ya, na, Nairobi hatukufaulu kufika Nairobi, mm-hmm, kwa sababu ya shughuli fulani zilikuwa mingi, mm-hmm, hadi tuliamua kuahirisha Nairobi, safari ya Nairobi, kufanya kazi zingine za maana zaidi. Mm. Ya, so hatukufaulu kwenda Nairobi. Mukufika Nairobi? Ya. Nini kilifanyika hapo katikati, sababu tukiachana hiyo mara ya mwisho ulisema ya kwamba safari imeiva, mnaenda kule kufanya huduma katika kanisa fulani. Ilikuwa kuwaje mpaka safari ukakatizika? Ya, kulikuwa na idea ili rais ya kufanya kolabo na msanii mkubwa anaitwa Embarambamba. Uh-huh. Na tukajaribu, tukampigia simu, uh-huh, na akaitikia. Uh-huh. Kwa hivyo hatungepoteza hiyo opportunity. Tuliamua tuinyakue hiyo opportunity haraka. Sure, tutaenda kwa sababu tulikuwa na shughuli zingine mingi. Tukasema wacha tutaiendea siku nyingine kwa sababu inaweza airishwa. Alai kupata msanii mwenye ako willing kufanya hiyo kazi. Okay. Yeah. Kwa hivyo kufanya kazi na msanii Chris Embarambamba labda ndio ilifanya ukuelekea pale katika lile kanisa ambayo ulikuwa umetarajiwa kwenda kufanya huduma pale. Yeah, na naomba msamaha sana. Uh-huh. But nadhani nimefanya kazi mzuri. Zungumza na mashabiki pale, waombe msamaha sababu walikuwa wametarajia mengi mazuri labda kutoka kwako. Ukienda kule Nairobi labda ungefanya moja mbili tatu. Zungumza nao kidogo. Ya, naomba samahani sana kwa mashabiki wangu. Nilikuwa nimewapromise na nikatuma hadi hiyo poster ya mimi kwenda Nairobi, but sikufaulu kwa sababu nilienda kuwaletea kitu kingine tamu. Can you imagine having a collab with Embarambamba? What a nice thing. Ya, yeah, umezungumzia msanii Embarambamba. Yeah. Je, ulifaulu kufanya na yeye kazi na mkafanya kazi ama ilikuwa kuwaje? Ya, tumefanya kazi, mm-hmm, na kama umeacha nyuma, mm-hmm, rudi pale YouTube, tafuta, mm-hmm, Lovin, mm-hmm, KE Music. Mm-hmm. Imeanguka tu hapo like 2 hours, 3 hours for now, mm-hmm, na inafanya mzuri. Enda ujionee venye Lovin amefanya na Embarambamba. Ah. Ya, kazi nzuri. Ukafanya kazi na mtu wa kupapa, mtu wa kukuruka, wa kuogelea. Yes, kwa matope. Yes, yes. Je, kufanya kazi na msanii mkubwa kama Embarambamba, binafsi wewe ulifeel namna gani? Ya, nilisikia mzuri sana, mm-hmm, kwa sababu nilijua ni another step, mm-hmm, kumingle na watu wengine wapya, mm-hmm, especially msani mkubwa. Mm-hmm. So nilisikia mzuri sana na najua I'm going far for that. Mm-hmm. And I thank Embarambamba for accepting my request, mm-hmm, and doing a work with me. Mm-hmm. Yeah. Experience yako na hii ilikuwa vipi kufanya kazi? Labda ilichukua muda gani? Ilikuwa urahisi ama ilikuwa vipi? Sababu tukiweza kuangalia mtindo wako wa muziki, eh? Wewe ni mtu ambaye unafanya zile muziki za pole pole kidogo, alafu ukiangalia, yeah, Embarambamba ni ule wa kufanya muziki wa kwenda mbio mbio, yeah, tempo yake inakwenda mbio kabisa. Yeah. Kufanya naye kazi ilikuwa vipi? Experience yako na yeye ilikuwa namna gani? Ya, yeah, experience yangu na Embarambamba ilikuwa okay, alikuwa flexible pia na pia nilijaribu kuwa flexible kufit. So kila mtu alishuka na mwingine akapanda, tukapatana katikati so that tujaribu kupeleka hiyo nini itoshane. Hiyo sauti ipendane ama itoshane. Okay. Na ukisikiza vizuri katika hiyo wimbo yako na Embarambamba inaitwa Asante Yesu kwa kuniokoa. Lakini kwa huo umeimba kwa Kipokota ambapo ni serenya wao Yesu siji wote. Na ilikuwa kuwaje, yani mliandika wimbo kwa Kiswahili alafu ndiposa ukatranslate kwa Kipokota alafu Embarambamba akafanya yake kwa Kikisi ama ilikuwa namna gani?
Yeah, mimi nilikuja na idea ya wimbo. In fact, wimbo ilikuwa inaenda pole pole kidogo, haikuwa inaenda mbio hivyo. Nikamtumia hizo vocals na yeye akasuggest. Na tukifanya hivi, so I had to fix myself and try to go faster kidogo. Na tukatumia na vocals kama itaelewana hadi ikafit, ikatoshana kabisa na tukakuja na wimbo. So uwimbo ulikuwa hujaandika bado, mlingia tu pale studio wakati alifika ndo idea ikakuja na nikafanya muziki. Hapana, nilikuwa nimeiandika wimbo full but kwa mtindo wa polepole kidogo. Okay. Sibio hivyo. So nilikuwa na hizo content nilichange tu mbio. Okay. Yeah. Kwa hivyo ni wewe uliandika muziki sio mbarambamu. Yeah, so yeah, alifix tanza yake. Ikuwe sawa hivyo na ikatoshana. Okay. Na muziki wenyewe tukiangalia umefanyia pale Nakuru ambapo unasoma, na ilikuwa kuwaje labda embarambamba kutoka kule Nairobi ambapo alikuwa ama sijui alikuwa Kisii hadi kukuja mpaka pale, ili kugarimu wewe ama mlielewana vipi mpaka akatoka kule alipokuwa mpaka akakuja studio mkafanya kazi? Ya ili ni garimu sana. Juu embarambamba ako niambia ni mlipe pesa fulani ya kiwango fulani, aliambia tu kama naweza mhost na nichukue hiyo requirements ni fare. Yo, ako na gari yake, maybe ni fare ya kumwekea mafuta, lunch, accommodation, hizo zote. So niligaramika mimi mwenyewe, audio yangu nililipia pia, so ilikuwa ni mimi kila kitu. Kwa hivyo mbarambamba kucharge anything? Ya kunicharge anything nile tu kumhost. Okay, na tukiingia pale katika mtandao wako wa YouTube, wimbo nyuma achilia kama like 3 hours ago na tunaangalia views zinapanda, tukiangalia subscriptions zako zinapanda. Hivi mli agree na mbarambamba ya kwamba labda ukifanya hiyo kazi audio utakuwa na post kwa channel yako alafu video na upload kwa yake, ama mliagree vipi labda muziki ukitoka? Nadhani hakuna agreement yote kwa sababu ni mimi niligaramika. So purely the song is mine. Okay. It's only a support, akuja kubali ya imbe na mimi and nivo wimbo ni wangu. Na kuna wasanii wengi labda sio kwa gospel industry peke yake, ukiangalia hata mpaka kwa secular. Kuna wasanii wale wakubwa ambao kwa pale juu wanafanya collab na wasanii wale wadogo. Na labda mara mingi unapata wale wasanii wakubwa hawataki kuonesha ile support kifuli pale, kama labda kuchukua mziki, kushare, kupromote vitu kama vile. Inakuwa ni vigumu. Labda Chris Mbarambambali mlizungumza kidogo akasema kwamba atakusaidia kupromote mziki labda na wewe utoke pale chini uingie pale kiwango chake cha kitaifa ama vipi? Yeah, Mbarambambali mtu flexible. Ni mtu available na ni mtu supportive. So yeye amepromise kabisa ataishare na najua hata saizi penye yako anaishare. Na hiyo ndo agreement tumekaa chini, tumekubaliana ni support msanii. Okay. Ainuke. So purely I trust him, ako nafanya kazi ya kunisupport. Yeah. Okay. So wewe kama msanii Lovin, labda swali la mwisho kabisa, mashabiki wako watarajie yepi kutoka kwako kuanzia sasa tukisonga mbele? Wow. Kwanzia leo ni collabo plus collabo plus collabo. Na nilikuwa nimesahau niwaambie niko na management squeeze. So management, naona kazi imekuwa rahisi, balanced, then ideas zinakuja mop. So mtarajie vitu mingi moto moto. Pia ile collabo ya Langat bado iko on process. Ni ile sasa respond, yani tunafanya vitu step by step. Okay. Mbarambali respond haraka. Na tunangoja pia Joyce. Okay. Itaingia. Kwa hivyo itakuwa inakuja kuja. Yeah. Na ni management yako mpya ambayo uko ndani ndio inakusaidia kusukuma. Yeah, yeah. Yeah. Kama kawaida bana mtu wangu, tumekuwa tunapiga story na msanii wa nyimbo za injili anakwenda kwa jina la Lovin KE hapa ndani ya Christian Official TV. Kama ndio mara ya kwanza kutazama video, usahau kubonyeza subscribe, like, share, achilia comment ya kwako, alafu inakuwa tamu tena zaidi. Nimekuwa host wako Captain Christian.